kacsanana ayaa waxaa laga dareemayay bartamaha magaalada Mombasa iyadoo ay maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 7 bisha 7 oo ay Kenyaanka u yaqaanaan maalinta Saba Saba. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Mombasa ayaa horkacayeen ururadooda xuquuqda insaanka ayaa waxa ay qaban qaabiyeen dibadbax ay kaga cabanayaan sicir bararka qiimaha nolosha iyo shidaalka iyo xaaladda guud ahaan ee dalka. Waxaana dibadbaxa ku soo biiray markii dambe hoggaamiyeyaal ka mid ah kuwa la soo doortay ee ismaamul goboleedka Mombasa, gaar ahaan xisbiga ODM. Our people united shall never be defeated. Leo mumetunyima chakula, leo mumetunyima fare, na sasa munatupiga tear gas. Yani huyu Mkenya imefika pahali ya kwamba hana chakula, chakula ambacho anapewa pa Kenya ni tear gas. Shame on you na nyinyi polisi. Nyinyi mungejua vile ambavyo mnapata shida. The way we budget for interior, the way we budget for defense ministry, pesa mingi lakini wanajeshi kila siku wanakufa na landmine kule Lamu Boni Forest, kule Garissa na kule Somalia. Wa Kenya wanakufa, kwa nini wasinunuliwe vifaa ambao vitawasaidia? Kwa nini wasinunuliwe unga, chakula cha kimaskini ambacho kila Mkenya anakula chakula hicho? Leo imefika 250, na iwapo hiyo act itafanya kazi najua itakuwa 400. Watu Mombasa wanapenda amani, lakini wametupiga. Msichana wetu mmoja amevunjika mguu kwa sababu amepigwa rungu na polisi. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuregister ghadhabu yetu kuwa hatukufaulu kufikia civil servant yoyote kwa sababu polisi wametupiga na hatukuwa na nia mbaya. Kwa hivyo tunasema hatutarudi nyuma, tutapata mwelekeo kutoka kwa viongozi wetu. Na kwenye mambo haya leo ambapo tuko hapa, tumesema from the word go, tulionyesha kama viongozi finance bill tukaikataa. Kwa hivyo tulionyesha nia yetu kwa tunapigania nini katika nchi hii ya Kenya. Vile vile ndugu yetu hapa kutoka Muhuri alizungumza kabisa hapa, akaeleza vizuri vile katiba ambavyo inasema. Kwa hivyo sisi kitu ya muhimu ambao tunataka kusema, mafuta leo ya kipanda, ina maana kuwa si mafuta peke yake. In terms of production, chochote kinachotengenezwa lazima kiende juu. Na hivi sasa si madhambi sisi kusema kuwa there is high cost of living in this country. Wakiongozwa na Muhuri First Action na wengineo ambao waliandaa maandamano haya, hii ilikuwa sio maandamano, ilikuwa ni procession. Watu wanakwenda kupresent memorandum kwa county commissioner kuhusiana na bei za juu za vyakula katika nchi yetu ya Kenya. Polisi wakatumia mamlaka yao vibaya, wakatimua wananchi ambao walikuwa wanafuatana kwa amani kwenda kupeleka memorandum. Katiba inasema kwamba uwajulishe kituo cha karibu cha polisi, lakini polisi wameamua kwamba lazima wao watoe permit. Hakuna mahali sheria inawapa nafasi polisi kutoa permit. Ciidanka booliska ayaa iyagu adeegsanaya sunta dadka ilmisa waxay kaleeyeen dad baxyaashi, waxayna arrintaasi xaaladda u beddeshay jaanta rogon. Qof kasta oo meeshan ku sugana oo dhinac uu baxsan karay uu baxay. Dibadbaxan oo noqonaya kii ugu horreeya noociisa oo in dhowaala magaalada Mombasa ka dhaca ayaa waxa ay sheegeen qabanqaabiyaashu inay sii socon doonaan intay xaaladdu wax iska bedeli doonaan. Maxamed Cabdi Bootan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.